kufuatia mvua za masika zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba. Mara nyingi vipindi kama hivyo hutokea maafa tofauti ikiwemo kuharibika kwa miundombinu ya barabara pamoja na baadhi ya nyumba kujaa maji. Ambapo mvua za masika za mwaka huu zikiwa zinaendelea kunyesha katika eneo la uwanja wa mpira wa Jang'ombe kwa binti Hamrani, kumetokea shimo la ajabu lililoleta taharuki kwa wakazi wa eneo hilo na maeneo jirani. Kufuatia kadhia hiyo, viongozi kuanzia ngazi ya shehia hadi wilaya wamefika katika eneo hilo ili kujionea hali halisi ya shimo hilo. Miongoni mwa viongozi waliofika katika eneo hilo ni mkuu wa wilaya ya Mjini Mheshimiwa Rashid Simai Msaraka pamoja na katibu tawala wa wilaya hiyo Dr. Saidi Mrisho, wakatoa rai ya kujazwa kifusi katika eneo hilo. Mimi kifusi ninacho. Ndio nikaeji kifusi pala popote kwa mjini, sisi wilaya tashirikiana na jeshi polisi kushughulikia. Basi mimi nakushukuruni na nakushukuruni kwa information tulokupeana na tumefika sote hapa na kupata hii solution ya haraka sana. Sisi sasa tutakaa na masheha, tutegemea sasa hayo magari, tumezeni access hiyo, hatuona njia yenyewe kidogo mtihani. Lakini mungu mufike haraka kuanza kufanya na wananchi watashirikiana na sisi katika kuhakikisha maisha. Basi kwa hiyo tuendelea kuwasiliana, naomba sasa kifusi kiendelee wani sisi tunaendelea kufanya. Mkurugenzi kutoka Kamisheni ya Maafa Zanzibar Makame Hatibu Makame akawataka uongozi wa wilaya hiyo kudhibiti eneo hilo wakati uchunguzi ukiendelea kufanyika. Tuone pengine tunaweza kupata mawazo mazuri zaidi, kwa sababu hii ni ardhi tayari, kwa sababu kama kisiwa sisi tumetengenezwa na limestone, kuna reaction baina ya maji ya mvua na miamba yetu tulionayo. Kwa hiyo tukasema pia mtaalamu kwa wenzetu nyinyi wa geology niangalie hili, lakini kwa hatua ya awali, hata na mimi nikamwambia jana katibu, lazima kwanza tufunge kodoni ile eneo ili watu wasisogee, kwa sababu hatuwezi kujua extent ya ukubwa wa ile tatizo underground ile fault. Kwa hiyo kama njia ya awali tumefunga cordon ya polisi, lakini bado kwa hatua za dharura tunahitaji kuongeza cordon, kwa sababu hatujui siku ya leo na kesho mvua itakapokuja utakuwa kuna extent gani. Sasa labda asemame ni kwa sababu wewe ni mtaalamu wa miamba, pengine survey kidogo na baadaye tuje na mawazo ya pamoja. Wasema tupiatusi, lakini baadaye pengine vikaja kuongeza nyingine. Sheha wa shehia hiyo ameeleza kuwa eneo hilo lilikuwa limezungukwa na maji mengi ambayo yameingia katika shimo hilo na eneo hilo kukauka kama hapakunyesha mvua katika kipindi hicho. Walianza na mashimo dogo tu. Kunyesha mvua ya juu sile kwa shimo dogo. Baadaye likaongezeka ikawa yako. Sasa juzi usiku kaza jana ndo imetikia kiasi ya kuweza maji yalikuwa yamejaa eneo lote yote yameingia hapa. Mara nyingi katika vipindi vya mvua hujitokeza maafa mbalimbali, hivyo ipo haja kwa wananchi kuchukua tahadhari ili kukabiliana na maafa yanayoweza kujitokeza kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Leila Hamisi, Mini Talk TZ.